naota hapa. Geuka huko wewe, geuka huko. Mwanaume mgani huyu hapa? Chei, chei, chei. I can't even coffee alive. You're killing me. All for the vibe. Shit. Who was the rest of us? Only Julie. Wololo TV is doing this. So now we are just shooting. Wololo TV. We are just shooting. Something coming up. Something coming up. This now you guys must support, man. Hey, coffee, man. Shit. He's a bro. Ziko la jojo coffee nezenge hivo. He's a man. Adika mirjo me na kuwasha. Hey, Buddha. Yes, sema yes. Kitu, sema kitu. More videos. Umjama kwa sawa. Tebo angali after your slap. Nimesha poona mimi. Nimenatua ICU pale Kenya. Nimepigwa makeup na msichana. Hey guys. Eh, yeah, huyu ni bibi yake. Bibi wangu, bibi wangu wa Buda, video. Kwa nini msionekani hapa? Atuwa ma video. Buda acha. Kwa nini msionekani hapa? Je, utaki kuoa? Unataka kuonyesha kwa video yangu au shapi yangu? Uko na ovala wewe. Tebo ukoje tushuke. Uko na ovala ama?